My name is Peter Mushiri. I'm 21 years old. Nimelelewa Kasarani, lakini place nimegrow nikiwa mdogo ni kuliko kunitoa baba dogo. Nikahame Kasarani 2017. Then kutoka hapo nikaingia shule ya Buruburu Institute of Fine Arts in 2018, of which nilimaliza. Nimemaliza BIFA, hiyo time sikuwaga na job. Nikakuja nikapatana na best yangu, akani introduce kwa Benito. Benito alikuwa anafanya hii kazi ya customize viatu, madenim, anafanya bado makazi za lampshade nini nini. Saa ile knowledge nilikuwa nimetoka nayo BIFA, ndio nikakuja nikamfunza. Mimi naitwa Benson Kibuna ama Benito Arts, I'm age 20. Nimeste Kasarani, nimezaliwa huku, nimelelewa huku, nimesomea huku. Huku ni home. Nimeenda high school, nimemaliza high school. Hapo sasa ndo nilianza hustle hapa na pale. Nimechukua nikidu kupaint kwa nyumba, nilikuwa kama fundi wa rangi. Mimi nilikuwa na passion ya art sana. Kaona hii ndio nimepata kwa hiyo painting kwa nyumba, ka change. Nikaanza kuchora, nilianza na kucustomize viatu, denims, kofias, kuandikia watu majina. Baadaye nikakutana na mse anaitwa Jose. Jose akaanza kunifunza kumake canvas, base inaweza pata canvas, penye inaweza kuwa nikikata mbao, kujitengenezea instead ya kuita mtu anitengenezee. Ta alikuwa ni mse mfiti, kwa ashajua kujua kuchora, so alikuwa na skills kibao. So alikuwa ananionyesha kiasi, good draw na pencil. Sikuwa najua pencil art, nilikuwa tu najua painting. Nilikuwa tu mse wa hivyo tu mwitu, mineza jita mwitu. Sikuwa nilijifunza tu hivyo kwa simu nini, nikajua kupaint. So pita kenya najua, kanifunza, kanza kumake ma canvas. Josea kanionyesha kutokea kwa barabara, kudisplay kwa barabara. Tulikuwa tunajikakamua tu kila time, tunatokea, tunasave. Kidei rangi tunachanga, brush, materials tunachanga, hivyo hivyo mpaka saa hizi. So challenges tumepitia ka artist ni saa zingine weather. Tukitokea pale unapigwa na mvua mbaya sana, saa zingine ina destroy art. Tafti art kwa maisha yetu, naweza sema first imetusaidia kuwa na living, tunalipa rent. Ndiyo sisi hapa tunakomboa the workshop, tunakula nini nini. Pia mimi nikichora, nimesend message yangu. Pia mimi hapo nimejiexpress. So nilisema dreams zetu ni kuleta, kufungua maybe a bigger gallery, kitu kaa hiyo. Tunakuja tunaeducate wa vijana waelewe art, at least inawasaidia ni wasikuwa idle sana mtaani. So in the near future pia tunadai tufike pahali jina yetu isikike, tukuwe na ma exhibitions bigi, tunaita wasee.